Nakalonga lakuma Togoro kurangarika hapo unaweza tukaza na mwenyekiti wao huyu wa kiume. Mwenyekiti. Habari yako? Salama. Kwa nini uko hapa? Hata sijui, nimejikuta tu nimefika hapa. Yeah, sielewi kilichotokea. Mimi nilikuwa tu kwa safari zetu kama mnavyojua kwa safari zetu za usiku. Kwa hiyo tukajikuta kama joto limezidizidi hivi. Tumejikuta tumekaa hapa toka saa 7 usiku. Kwa mpaka saa hizi unavyotuona mchana huu saa 6 hatujala kitu chochote, ndio hivyo tumekamatwa. Kwa nini sasa mkamatwe kama mlikuwa na safari zenu? Nahisi tulikosea njia pamoja na wajumbe wenzangu hapa tulikosea njia. Eti mtaalamu anasema wamekosea njia. Kukosea njia, hao walikuja kunijaribu. Na mimi sio mganga uongo. Nishaambia kuna waganga hapa duniani wanatumia uchawi. Sasa wale waganga mbinu. Mimi ni pata habari zetu, tafadhali subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Sunset TZ, our past is your future. Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji wa channel yetu, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa katika pita zetu tumekutana hapa na umati wa watu umejaa. Sasa unayemwona mbele yenu, mbele ya kamera ni mganga kienyeji. Sasa tukaona kuna umati wa watu wamejaa wanashangaa, tukaona kuna tukio kama watu ambao wapo waeleki, labda huyu muhusika wa nyumba hii labda ndo atatuelekeza. Habari yako? Habari yangu safi kabisa. Habari yako? Salama. Lakini tumeona kuna umati wa watu umejaa na nini, watu wanashangaa, tukaambiwa kuna kama wachawi nini, tukataka tukuulize labda nini kinachoendelea. Kinachoendelea, kuna wachawi wamekuja kunijaribu. Kwa hiyo wamekuja kunijaribu na wameishia hewa na tayari nimeshawakamata. Tunaweza tukaenda hapo nyuma twende ukahakikishe au wachawi jinsi gani walivyotaka kunifanyia usiku. Labda kabla ya kwenda, labda sababu gani hasa kubwa ambayo imewafanya mpaka wakaja? Wamekuja kunijaribu baada ya kusikia mimi ni mganga, nimefanya mambo makubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo wao nia yao kubwa kuja kunijaribu niko vizuri au siko vizuri. Lakini pamoja na hivyo kuna wimbo hapa nataka niimbe kidogo ili twende nikaonyeshe pale. Sawa, kabla ya kuimba huo wimbo, labda ulishawahi tokewa na tukio kama hili, labda mchawi kuja kukujaribu? Haijawahi kutokea mchawi kuja kunijaribu. Mtu yote mwenye majini huwa ajaribiwi na wachawi. Kwa hiyo wachawi hawana nguvu na mtu mwenye majini aliyozaliwa naye. Kwa hiyo mchawi hana nguvu. Kwa hiyo ndio maana nimesema wameshakamatwa na wako hapo nyuma na tutaenda kuwaona. Wapo wangapi labda? Nadhani wako zaidi ya watatu. Zaidi ya watatu. Labda wametokea wapi, ni wenyeji wa maeneo haya au ni watu wa mbali, kwamba watu unaowafahamu au usiowafahamu? Wengine ni maeneo ya hapa. Huyo kuna mmoja huyo niliambiwa na jini Maimuna kwamba mmoja anaitwa Fredi, huyo wa Simbaanga, na kuna mdada mwingine tena ametokea Manyala kuja kuniloga, na huyo mwingine ni hapa hapa Iringa, lakini nimwafanyia kitu kibaya, nimwagandisha sana usiku. Sasa labda na umesema ni wa maeneo tofauti. Sasa imekuwaje, wamepataje muunganiko, kwamba kwa sababu mwingine umesema Sumbanga, mwingine Manyara, mwingine Iringa, kwamba wamepataje muunganiko wa kuunganika mpaka wakaja kukufanyia kitendo walichotaka kukufanyia? Wachawi wote huo wanajuana, na wachawi wana vikundi, kama vikundi unavyoona vikundi vya vikoba, vikundi vingine wachawi wana vikundi vyao. Kwa hiyo wachawi wana kaida moja, mmoja akienda kuloga kama mmoja anaumwa huwa anabaki nje mpaka mwezi arudi na yeye aende kalale. Kwa hiyo walivyoungana wakaja kwangu, wakajisikia joto kubwa, wakajisikia mwanga mkubwa, wakajisikia wako vibaya sana. Nilivyoamka mimi nikawastopisha pale pale. Hamna kwenda sehemu yoyote hadi kieleweke. Kwa hiyo usiku nilivyolala nikasikia jini Maimuna ananiambia imba wimbo moja. Nikaimba wimbo. Nakalongelani ke kulangalika. Nakalongela kumatogolo kulangalika. Nakalongelani ke kulangalika. Nakalongela kumatogolo kulangalika. Nilivyoimba wimbo wale walishindwa kutoka kabisa. Walikuwa hawana sehemu ya kukimbilia. Wachawi wote nimewakamata kwa muda mchache. Baada hapo tena bado jini Habibu aliniambia imba wimbo mwingine ili wasiwezi kuondoka. Nikaimba wimbo mmoja
ambao unaitwa Njavire, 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 Njavire kanyama kango, Njavire, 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 Njavire kanyama kango, Njavire. Wachawi wakashindwa namna kutoka baada ya kujisikia joto kubwa, uvivu, wakajisikia hawawezi kuondoka tena. Kwa hiyo wachawi wote ni mwakamata mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ndugu mwandishi wa habari, twende ukaone hawa wachawi na udhibitishe upo. Mimi sijaribiwi, nishakwambia mimi na majini mengi, na jini Maimuna, na jini Habibu, na majini Makata. Hayo majini mimi naishi nayo na majini yangu mimi ni mazuri sana. Sikutaka kufanya hilo jambo. Jini mmoja akaniambia niwaache tu waende zao, lakini nimeona jini Makata akasema hao lazima wakamatwe. Kwa hiyo hao wamekamatwa na jini mmoja tu, jini Makata. Hao wote wamekamatwa unavyoona. Okay, sawa. Ndugu mpenda mfuatiliaji, tunaongozana na mganga, tunaenda kuona hao wachawi ambao wamewakamata. Anasema wapo maeneo gani? Wako tu hapo nyuma, sio mbali sana, wako tu nyuma hapo. Anasema wapo nyuma ya nyumba yake. Kwa hiyo ongozana na sisi ufuatilie tukio hili mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwa hiyo mganga ndo tumewaona ndo hawa sasa. Yani shida kubwa sasa ilikuwa ni nini? Kwa sababu tulikuwa tuamini, tumekuta tu watu wamejaa, mwisho wa siku tunaona ndo hivyo kitu kama hivyo. Shida kubwa kabisa, walikuja usiku majira ya saa 9. Wali nia yao kubwa kuja kunijaribu na lengo lao limeshindikana. Kwa sababu unavyoenda kwa mtu mwenye majini utakutana na joto kubwa sana. Nadhani kabisa hao wamechaguana. Kuna mwenyekiti yuko hapa, huyu wa kiume ndo mwenyekiti. Yule kule balozi, yule kule ni mtendaji wa mwisho. Kwa hiyo wa kiume ni mwenyekiti ambaye ametokea Sumbawanga. Huyu wa katikati katokea Manyara. Yule wa mwisho katokea hapa Iringa. Nia yao kubwa kuja kunijaribu mimi. Na mpango wao umeshindikana. Mpango wao umeshindikana. Kwa hiyo labda shida mpaka mmekuja hapa labda ni nini? Hawezi kuongea hao. Ndio wameganda tu. Hawezi kuongea hadi mimi ni waruhusu, lazima mpaka niimbe wimbo mmoja hapa ndio ni waruhusu. Labda ungefanya waruhusu tujue hasa nini ambacho kimewafanya mpaka wakawa hapa. Na kalongelani ke kulangalika, na kalongela kumatogolo kulangalika, na kalongelani ke kulangalika, na kalongela kumatogolo kulangalika, na kalongelani ke kulangalika, na kalongela kumatogolo kulangalika, na kalongelani ke kulangalika, na kalongela kumatogolo kulangalika. Hapo unaweza tukaza na mwenyekiti wao huyu wa kiume. Mwenyekiti, habari yako? Salama. Kwa nini uko hapa? Hata sijui, nimejikuta tu nimefika hapa. Yeah, sielewi kilichotokea. Mimi nilikuwa tu kwenye safari zetu, kama unavyojua kwa safari zetu za usiku. Kwa hiyo tukajikuta kama joto limezidi hivi. Tumejikuta tumekaa hapa toka saa 7 usiku. Kwa mpaka saa hizi unavyotuona mchana huu saa 6 hatujala kitu chochote, ndio hivyo tumekamatwa. Kwa nini sasa mkamatwe kama mlikuwa na safari zenu? Nahisi tulikosea njia pamoja na wajumbe wenzangu hapa, tulikosea njia. Eti mtaalamu anasema wamekosea njia. Kukosea njia, hao walikuja kunijaribu. Na mimi sio mganga uongo, nishaambia. Kuna waganga hapa duniani wanatumia uchawi. Sasa wale waganga mbinu. Mimi ni mganga, niko makini, natumia majini kama nilivyosema, na jini Habibu, na jini Makata na majini mengine. Kwa hiyo mimi sio kujaribiwa kwa hivyo. Na hao wakiendelea hivyo, kama hawatakiri makosa yao, wakirudi kwao watatembea uchi. Labda mganga, sababu yani sababu mpaka wamekuja hasa kwako, yani kwamba vile wanakujaribu, yani kikubwa hasa ni nini wanachokitaka kutoka? Kikubwa kabisa, yule mtu aliyogeuzwa miguu ya ng'ombe, mimi nilifanya kitu kama hicho. Na pia tena kuna binti mwingine nikamgeuza kuwa na miguu ya ng'ombe, mimi nilifanya kitu kama hicho. Sasa wachawi huwa waamini kama waganga hizo mbinu, hizo kazi wanaziweza. Kwa hiyo wachawi lengo lao kubwa kabisa kuja kunijaribu mimi mganga wao, na mimi nimewanyosha hao wote, nimewakamata hao. Hawana mwelekeo wao. Kwa hiyo hapo watabaki mpaka muda gani? Watabaki muda mrefu. Kwa hiyo ila tu tusamee tu yani. Kwa tunajua kabisa wewe ndio ulimgeuza hata yule dada kuwa na miguu ya ng'ombe, lakini tulikuwa tuamini. Kwa hiyo tulifika hivi ndo. Naomba tusamee, hata kama tumepotea njia, lakini naomba tusamee tu, tuachie tu, tuondoke tu. Labda mganga kwao wanajua kama wapo wapi? Kwao hawajui. Kwao mpaka sasa hivi wanahisi hawa wako shambani,
wamewahi saa 12 kwenda shambani. Kumbe hao wamekuja Iringa kuja kunijaribu mimi mganga, kuja kunitesti, na leo kimeumana. Mimi mganga nasema kimeumana. Hawa hawatoki. Eti dada, habari yako? Mbona mwingine anashindwa kuongea? Huyo tena na yeye ni kulongera nike kulangarika, na kalongera kwa matogoro kulangarika, na kalongera nike kulangarika, na kalongera kwa matogoro kulangarika. Ataongea huyu saizi. Dada, habari yako? Salama. Naona kama sauti yake haipo vizuri, labda tuongee na huyu mwenyekiti. Mwenyekiti, kwao sasa nyinyi, labda kwa nini mpo hapa? Ndo kama nilivyokuambia mwandishi kuwa hapa sisi tumekamatwa, tulikuwa tunapita pita tu, kumbe tumedondokea yule mganga ambaye ni hatari sana, aliyemgeuza mtu kuwa na miguu ya ng'ombe. Kwa hiyo ndo hivyo tumekamatwa, kama ndo naomba msamaha hapa. Mimi uzo wake, mimi ni mzoefu kidogo, ndo maana nikapewa cheo cha wenyekiti, ila hao wenzangu bado hawajawa na uzoefu sana. Kwa hiyo ndo maana nashindwa kuganduka. Ila ningekuwa peke yangu, asingekuepo huyu mganga, mimi naweza nikazindua akili zao zikakaa sawa, tukaendelea kuongea safi tu. Labda wewe hiyo uchawi umeanza lini? Na miaka 10 ya ulisi. Ulilisi? Ndio. Ulilisi ukiwa mdogo, ukiwa na umri mkubwa? Toka na miaka 5. Toka na miaka 5. Eh. Sasa mganga, labda yani hasa kikubwa ambacho wewe unataka wakifanye ili wasamee, na kwamba watarudije sasa, kama hivyo walikuwa nasafiri usiku, sasa watarudije? Na wawezi sasa hizi watachokifanya, kama wana nauli, mimi tu kiukweli hao ni mwasamee, ila wasije wakarudi tena wengine. Kama wana nauli wapande gari waondoke, kwa sababu hawawezi kuruka tena hapa. Kwa hiyo hawawezi, yani wao utaalamu kwamba wakuruka tena hamna. Hawawezi kuruka tena. Na ujue hao nimewagandisha usiku kucha, na ikifika asubuhi kama hivi hao hawana ujanja. Yaani hawana ujanja kuruka kabisa. Hao wana ujanja kuruka kuanzia saa 7 na kuendelea. Mwisho saa 11 hao. Hao achao mwisho saa 11 ni muda wao kurudi nyumbani au saa 9. Kwa hiyo hawana ujanja tena wa kukimbia au kufanya chochote. Hawa saizi, kwa vile mimi nawazamee, wapande mabasi warudi makwao. Kwa hiyo sasa wakirudi huo kwao, itakuwa yani kwamba wataendelea tena na shughuli yao ya uchawi, au kwamba uchawi umeisha, au inakuwaje? Hawezi kuendelea tena. Wataenda kule kukaa kikao, mwisho wa siku watakuja kwangu tena waombe dawa ili uchawi wote uondoke. Hawezi kurudia tena hiyo kazi. Aisee, mwenyekiti, mmesamewa. Tunasemelea tuko na ombi moja, tuwezi kwenda saizi watu wanatuangalia. Ile ilikuwa usiku, saizi tupo uchi hivi. Sasa tunakuwa naomba kama atakuwa na nguo kidogo tuweze kujistiri, ni aibu hii mbele za watu. Itoe wa binadamu wa kawaida kama na wengine walivyo. Mganga, unaambiwa kwamba saizi ni mchana, na walivyo walipo wapo mazingira nusu uchi, kwamba sasa walikuwa wanaomba msaada, kama unaweza kuwasaidia nguo. Labda tu mimi niwapeleke tu polisi. Polisi ndio watatoa msaada. Mimi sina muda huo. Kama atakubali hivyo, mimi niwapeleke polisi. Polisi ndio utakayotoa msaada. Mimi sina msaada wote ule. Mmeambiwa labda mwende polisi, awapeleke polisi mkapate msaada wote. Polisi atusamee tu, tuishie hapa hapa tu. Polisi kweli hatuwezi kweli. Naomba tu. Aisee, unaomba tu wasaidie kwamba mavazi wajistiri. Sasa hivi kwa kumaliza na kwa hitimisho, mimi sina muda sana, nina muda wa kwenda kufanya kazi zingine. Kadiri majini yangu jinsi ninavyotaka, basi sasa hawa mimi ni mwasamee, lakini ngoja niimbe wimbo wa hawa ili waweze kusamehewa na majini yangu. Achiva chapa ikagami na jwele mwanja, achiva chiva vogojo, achiva chapa ikaga, achiva chapa ikagami na jwele mwanja, achiva chiva vogojo. Wimbo huu tafsiri yake kwamba anasema kila atapofika mchawi yoyote, ataondoka, atakufa na ataenda mbinguni. Na mbinguni atachomwa moto, kwa sababu Biblia imekataza kumuonea mtu, na vitabu vitakatifu, mpaka sisi wenye majini tunajua kumuonea mtu ni dhambi. Kwa hiyo mtaporudia tena kwa wimbo huu kwa tafsiri yake, hawa watafanyiwa kitendo kibaya, watakufa. Nimeshawasamehe. Sasa mganga, tuweze kusaidia hata nguo kidogo? Nguo za nani? Mganga, mnamomba nguo. Kasi.